Kumbuka vile vile mtazamaji unaweza kutupata na Twitter at KBC Channel 1 na kwenye tovuti yetu kbc.co.ke. Tukianza na taarifa yetu kuu ni kwamba mataifa ya Afrika Mashariki yameungana na Odinga kuwania wenyekiti wa tume ya muungano wa Afrika, wadhifa ambao kwa sasa unashikiliwa na wakati wa hafla ya kumuidhinisha rasmi iliyoandaliwa ikulu ya Nairobi. Rais William Ruto pamoja na viongozi wa Mashariki walimpongeza Raila wakisema ana ufahamu wa kutosha kuhusu masuala kufanikisha humu Afrika. Ni katika ikulu ya Nairobi. Safari ya Raila Odinga ya kugombea muungano wa Afrika yenye makao yake jijini Addis Ababa nchini Ethiopia ilianza rasmi. La kifahari huku akiwa na msafara wenye ulinzi mkali. Mkono, Kenya iliwaalika viongozi wa mataifa ya Afrika Mashariki kwenye shughuli hiyo moja kwa moja. Viongozi hao wakijumuisha Rais Yoweri Museveni wa Uganda, Tanzania, Salva Kiir wa Sudan Kusini ambaye pia ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Burundi Gervais Ndirakobucha na waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Rwanda walishiriki hafla hiyo ya kuzindua ugombeaji huo. Somalia ilimtuma mjumbe kushiriki hafla hiyo. Demokrasia ya Kongo ambayo pia iliahidi kumuunga mkono Raila ikiwa taifa limewakilishwa. Rais Ruto alimtaja Raila kwa kiongozi mwenye uwezo wa kuongoza tume hiyo. He embodies extensive experience and a deep understanding of African affairs and global dynamics, which are crucial for leading the Africa into the center of global affairs and closer to the hearts. Kiongozi wa taifa ambaye aliahidi kuunga mkono kampeni za kugombea kiti hicho kwa zamani ataendelea kupigania mabadiliko kwenye muungano huo pamoja na taasisi. That Honorable Raila not only possesses the requisite credentials but he is also to lead the Africa Union Commission. Accordingly, endorses his candidature and reservedly and we commit wholeheartedly to support his candidature, his vision and his as the African lion. I've been asleep in the jungles of the Congo but now I'm awake and I'm gold, African oil, African diamond, African iron and copper ores. I'm sitting on African lithium and uranium, and I have the ability transform all these materials that I have into wealth for the benefit. Viongozi wa Afrika Mashariki walimpendekeza Raila wakisema ana ufahamu wa. With all this in mind, that the government of the United Republic of Tanzania candidature of Right Honorable Raila Amolo Odinga of chairperson of the African Union Commission. As a chairman of the Africa community, I strongly appeal to the region to rally behind Right Honorable Odinga and adopt him as the region's candidate. The world that Africa is ready to take its destiny to speak with one voice and to work toward for a betterment of all our people by electing Honorable Raila Odinga to the African Union Commission. Lakini Rais Museveni alikuwa na mengi ya kusema.
bali mgombeaji wa kiti hicho kutoka Djibouti, Mohamud Ali Yusuf, tosha kuhusiana na masuala ya bara hili. Before he came, there was a young man from Djibouti. He came. I normally see him that he's a minister. He came and he was the one who was the candidate for Djibouti. Greeted him well. We took photographs. We had a cup of tea. But I told him, I said, no. Actually, I told him that I was coming here to support Right Honorable Raila. Because he's a candidate who is... Kampeni za Raila za kinyang'anyiro cha kutoa kiti hicho zitaongozwa na mwandani wa na katibu katika wizara ya mashauri ya nchi za kigeni, Korir Singwei. Kuria, Darubini.